mimi nataka niseme asanti sana. Na mimi nataka niseme unajua president, wewe ni mtu ambaye uko very wise kabisa. Watu wengi wamekudanganya sana kuhusu mambo yetu ya Mumiasa hapa. Lakini leo umeongea kitu ambaye imeniguza mimi sana. Najua wewe unatafuta pesa. Unatafuta pesa ya kujenga ile referral, unatafuta ile ya buhungu na wamekupatia mambo mengi sana. Hata hadi mimi mwenyewe nakuhurumia. Lakini tena wewe umesema ile ya Nzoia pia unawafanyia kazi mzuri. Lakini hii yetu ya hapa hii iko na kitu kidogo sana. Na hii kitu kidogo hii nimeizungumza kwa mara mingi. Nikasema ya kwamba Mumias na mimi nataka niungane na ile statement ambayo mheshimiwa amepatiana hapa. Akasema shida ambayo tuko nayo ni moja ambayo ni cartels ambao wanataka kusimamisha hiyo through the courts. Wewe umepita pale umeona venye nuclear imedevelopiwa. We don't need anything from you. But nataka tu order from that ile mambo ya cases za kotini na ule jamaa wetu wa West Kenya. Na tukishamaliza hapo wewe hata mimi nitakuinamia tu nitakufanyia chenye unataka. Sasa alafu ya mwisho tangu tuingie mambo ya bipartisan kuna huyo majority leader ambaye anaitwa Ichungwa. Yani ako sawa kabisa. Sasa wewe sasa uko top. Sasa na support mambo ya bipartisan.